Katika vitu ambavyo vinaongoza kwa kuingiza faida kubwa ni ufugaji wa bata, maana bata wao hawana magonjwa mengi kama kuku, na bata kwako ina nyingi, wale wa kienyeji na wale wa kisasa. Hawa wa kienyeji unaweza kuwafuga kienyeji na kukupa faida, lakini pia kuna ufugaji wa kuku aina ya Polish. Hawa ni kuku wa mapambo ambao wana bei kubwa sana, ambao kama utahitaji wanapatikana kwa Tanzania, wanapatikana ni kwa watu wachache sana, lakini nje wanapatikana. Na kwa Tanzania tumeamka, na kwanza kufuga ni kutokana na mwamko wa wateja na kuangalia fursa kwa wafugaji mbalimbali. Bata kwako ina nyingi, kuna Peking, Marat, kuna Indian Geese, kuna Chinese Geese. Wako bata aina nyingi, pia kuna wafugaji wa bata mzinga. Hawa hapa wanakula chakula kilichotupwa, yani takataka na mabaki. Wanachanjo kama kuku wa kawaida. Kuku wanakula chakula kiasi kidogo, na hivyo kuingiza faida kubwa ni tofauti na kuwafuga wanyama kama ng'ombe. Kuku wanafugika na ni rahisi mcontrol. Bata mzinga hivyo hivyo pia ni rahisi kwa control. Kuna aina nyingi za bata mzinga. Kuna bata mzinga aina ya kienyeji na ile ya kisasa. Pia kwako rangi tofauti, kuna nyekundu, nyeupe na nyeusi na mchanganyiko. Wekundu ni kama hao, lakini mweusi ni kama huyo. Habari, mimi ni mfugaji kutoka Shinyanga, na tumia mashine ya Relax Investment ile jamaa yetu wa Dodoma. Hii ni mashine ya mayai 120, ni mfugaji ambaye ndio kwanza naanza. Niliweka mayai machache tu, ya ilikuwa mayai kama 70, lakini mpaka sasa hivi, na hii ni siku moja kabla ya siku 21, leo ni siku ya 20, yani tayari nimeshaanza kuona matokeo kama hivi ambavyo mnaona, na mayai mengi sana yameshaanza kuonyesha dalili ya kupasuka na hadi kesho. Kwa maana hadi kesho na uwezo wa kutoa mpaka 80% ya kile kiangalia hili yai tayari imeshaonyesha. Labda tuwezi kuona vizuri kwa sababu tu ya kamera, lakini asilimia kubwa ya mayai tayari yameshaanza kupasuka. Jamaa mashine yake ni ya uhakika sana, inatoa mayai kama ukiweza kuchagua vizuri mayai, lakini inaweza ikatoa mayai yako, kwa maana vifaranga vyako vizuri kabisa. Mwanzo nilishindwa kujua aina ya mayai yanayosaili kutoka kwenye mashine, lakini baada ya kujua nimejikuta kwamba ninapata matokeo chanya kwa kutumia mashine zake. Hii mashine ni loko kabisa, lakini ina ubora mzuri kabisa. Unaona, tunatumia hii thermometer na maelekezo mengine ambayo jamaa alinipa. Ukifuata maelekezo mambo yanakuwa mazuri kabisa. Leo ni siku ya 20, siku moja kabla ya siku 21 ambapo tunafahamu mayai ndio hutumia kutotolesha. Basi nilikuwa na kushauri mfugaji mwenzangu, usiache kutumia mashine za Lux kutoka Dodoma, Lux Investment. Jamaa yako vizuri. Hii ni mashine ndogo tu, mashine ya mayai 120. Jamaa yako vizuri sana.